Kutoka kaunti ya Mombasa hadi katika kaunti ya Uasin Gishu na kwamba Stanley Kandie ndiye bingwa wa makala ya pili ya mchuano wa mchezo wa pole ukipenda pool uliofanyika Eldoret kaunti ya Uasin Gishu jana usiku. Kandie aliwabwaga zaidi ya wachezaji 100 na kushinda taji la jumla. Simon Mtuma alikuwa wa pili huku Solomon Kipto akiridhika na nafasi ya tatu. Colin Setanui aliambulia nafasi ya 4. Washindi walituzwa pesa taslimu ambapo Kandie alienda nyumbani na shilingi 1030, Mtuma alishinda 1015, Kipto alituzwa shilingi 1010 na Yetanui alitia kibindoni 1005. Dhamira kuu ya mchuano huu ni kugundua na kukuza talanta mashinani. Let's remove that notion that pool game is just for the dingy people, wale watu wanakaa huko kwa mtaa. Saizi watu wote ambayo wanacheza pool, watu wanaji empower. So sisi kama bezi yetu tunakuja na kuencourage the government to come and be part on, and support us. That even now that we have the new CS, Ababu Namwamba, we are just telling him he can come chip in, support us. We play inter-counties. Serikali yetu wajaribu kutuangalia kama sisi wachezaji wa pool, ili tuendelee kama vijana, tujisaidie kutoka chini kwenda juu.